So wase, ile story ya kuanzisha biz, so far tumerai 60,000. So mnaona tuweke api pesa kabla itoshe? Si mnipatiyo doo niweke. Ah, hevo! Hata heri tuchafu hiyo doo yote saa hii. Lakini sikizeni, nimesikia kuna hii money market fund ya Saito. Inapeana 11% per annum. Na unaweza toa doo yako anytime bila stress. Hata kuregister ni so easy. All you have to do is just dial star. 809#. And you're good to go. Yeah. Imagine. Say, unakonga rada. Hey, you need deal safi sana. Sana na Kevo na mattress banking yake. You can invest or withdraw anytime with Saiton Money Market Fund 24/7 by just dialing star 809#. CMMF, a wallet that grows at 11% per annum.